kufanya maamuzi siku ya leo. Na kwamba Yesu Kristo anakaribia kurudi. Anaweza karudi kesho. Anaweza karudi leo. Anaweza karudi mwaka kesho. Anaweza karudi miaka 10 ijayo. Akukute hai au akukute umekufa. Maadamu umempokea, utaokolewa, utafufuliwa. Hakuna tumaini zuri kwa mtu, kwa mtu aliyefariki kama kufufuliwa na kuwa hai tena. Tena kuishi tena milele badala yake. Hakuna hizi ambazo zinatufurahisha, ambazo ni tumaini halisi juu yetu. Na ndio tumaini ambayo tutapata tukwambie, ukifanya maamuzi leo unakombolewa. Hau kama ufanyi maamuzi, ukisha kulala kaburini, itakuwa ni majuto milele.